chini pia vile vile Kithi Mbale kwake Polo Koth. Anatafuta Matthew Kithi Mbale. Chezewa visivyo. Roy na dunda. Anagiresha mara ya pili Tyson. Tyson Otieno! Tyson Otjofri pembeni kwa kiwekesa Katis. Anajaribu kuingia, yupo chini Daniel Otieno. Chini jina lake. Katis wekesa! Piga pembeni kule kulia. Alificha kweli kweli Katis wekesa. Arudisha mchezoni vijana wa Mathare United. Saba Julius. Tyson sasa. Naita na mguu kushoto kule nafasi. Nasukumu namna gani anaamua nini? Kojo penalty. Francina Hamale atajikwamua Omar Zamwadisa. Anageresha tu. Tyson Otieno. Tyson Otieno! Alitumia mbinu 10.